Mats Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Baje wanafunzi wa darasa la nane. Leo ni leo msema kesho. Naangalia msamiati kuhusu sayari. Huwa inatainua sana katika sehemu za msamiati. Kama tujuavyo, msamiati ni kiini cha Kiswahili vilevile. Sayari ni sayari nini? Sayari ni magimba, ni magimba yanayozunguka jua. Magimba yanayozunguka jua. Na hiyo njia inayofuata na magimba yenyewe inaitwa faraki. Kwa wenye wana lugha ya kimombo wataweza kutafsiri. Lakini lugha ya Kiswahili inaitwa faraki. Ukiangalia sayari zilizotainiwa kwenye mtihani kizitaja tu, sayari ni ngapi kwa jumla? Katika silabasi ya Kiswahili, sayari huwa ni tisa. Sayari huwa ni tisa. Licha ya kuwa wanasayansi walijumuisha sayari ya utaridi na kuiondoa na kujumuisha na nyinginezo na kufanya sayari ziwe nane, bado jina la utaridi linabaki katika kumbukumbu ama katika Kiswahili. Kwa hivyo sikidhalau jina utaridi. Kwa nini tunasema hivyo? Tutakuwa tutajibu baadaye. Ukiangalia sayari nikizitaja, sayari ya kwanza kabisa ndio inaitwa Zaibaki ama Zaibaki. Zaibaki ni sayari iliyo karibu na jua. Iliyo karibu na jua. Sayari iliyo karibu na jua zaidi inaitwa Zaibaki. Sayari inayofuata ya pili inaitwa Zuhura. Zuhura. Ingawa tumejenyenye kama na mwezi wa majasi sana, lakini Zuhura ni sayari. Sayari gani hii? Sayari iliyo na joto jingi. Joto jingi sana. Joto jingi. Inaitwa Zuhura. Ukiangalia sayari yenyewe pia inatambika kama nyota ya asubuhi na nyota ya jioni. Ni sayari ya pili. Sayari ya tatu tunayoishi sisi kama binadamu ni dunia. Sayari ya dunia. Dunia ni sayari ya tatu. Ina sayari iliyo na uhai. Sayari ya kipekee ambayo binadamu ana uwezo wa kuishi kwa sababu iko na hewa ya oksijeni. Sayari ya nne ni Mirihi. Sayari ya nne ni Mirihi. Mirihi ni sayari gani? Mirihi ni sayari inayofuata dunia. Sayari yenyewe wanasayansi husema vile vile ina uwezo wa binadamu kuishi mle, lakini bado asubiri hens zenyewe ziende kufika. Sayari inayofuata, sayari ya tano, inaitwa Mustari. Mustari au Mustara au subla. Ina sayari iliyo kubwa kuliko zote. Iliyo kubwa kuliko zote. Ni sayari inayofuata Mirihi, yani sayari ya tano iliyo kubwa kuliko zote. Sayari ya sita ni Zohari. Zohari. Zohari ni sayari gani hii? Ni sayari iliyo na pete maridadi zaidi. Sayari inayozungukwa na pete inaitwa Zohari. Sayari ya saba ni Sarteni. Sarteni. Sarteni ni sayari inayofuata Zohari. Wanafunzi wengine utohoa jina Sartan kwa lugha ya kimombo na kuifanya hiyo Sarteni. Alafu wanasema kuwa Sarteni ina pete. La, leo mna uwezo wa kubainisha kuwa sayari ile ina pete si Sarteni, ni Zohari.
Saa inafuata sayari ya nane ni kausi. Sayari ni kausi. Kausi ni sayari, na sayari liyo bali zaidi. Ukiangalia silabasi za sayansi ya nyinginezo, sayari liyo bali zaidi. Bali zaidi, ya sayari ya mwisho. Lakini kinyusha sayari ya tisa, ambaye ito utaridi, ambaye inaweza kuondolewa kulingana na baadhi ya vitabu na baadhi ya utafiti, lakini kasema jina lenyewe bado yatambulika kama Kiswahili. Kwa hivyo utaridi ndio sayari iliyo ndogo zaidi na iliyo mbali zaidi na jua. Ukiangalia sehemu ya sayari, msamiati wa sayari ni msamiati ambao nafaa kumakinika sana kama wanafunzi. Kwa nini? Ukiangalia mwaka 2013 nambari KCP, mwaka 2013 nambari 27, ili za nini? Sayari iliyo kubwa zaidi kuliko zote itwaje? Na mstari au suga nilikuwa jibu sahihi. Baada ya miaka mingi tatu, mwaka 2016 nambari 24, wakataita ya swala sayari, ambao maelezo yaliyo sahihi kwa gani? Ni zuhura, sayari iliyo na joto zaidi. Kwa hivyo ukiangalia msamiati wa sayari, msamiati wa kupewa kipaumbele. Kuna wimbo ambao ndio wanafunzi wenu watabasamu kusikia wimbo wa sayari. Na waenda hivi: Zeibaki zuhura dunia, mirini mustari Zohari, sateni kausi utarini. Ni sayari kausi utarini. Ni sayari. Nikiudia, wanafunzi wengine wanatabasamu. Ni Zeibaki zuhura dunia, mirini mustari Zohari, sarteni kausi utarini. Ni sayari kausi utarini. Ni sayari. Kwa baada kuangalia maswali ya KCP ambayo najua mwanafunzi utaangalia, vile vile unasahau kudusu zaidi kuweza kubainisha msamiati wenyewe. Asanteni.